Ndugu zangu wafanyabiashara, siku ya leo ninao furaha kubwa kukutana nanyi kwa sababu umekuwa na mchango mkubwa katika kulipa kodi na kuwezesha serikali kufanya shughuli zake za maendeleo katika taifa letu. Ninapenda kusema kuwa kwa dhati kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na serikali kwa ujumla wake inatambua mchango mkubwa na kuuthamini, ndio maana tumechagua siku ya leo kuwa maalum kwa kuzungumza nanyi masuala mbalimbali ya kodi. Aidha, mkutano huu wa leo unatupa fursa ya sisi watendaji wa Mamlaka ya Mapato kufahamishana namna tulivyojipanga kuwapatia huduma bora, na pia ni fursa kukumbushana masuala muhimu tunayopaswa kuendelea kuyazingatia. Hadhara hii pia ni fursa kutoa mawazo au maoni kwa lengo la kujenga mazingira mazuri ya ulipaji wa kodi hapa nchini, hatimaye kuwezesha ukuaji wa biashara na uwekezaji. Ndugu zangu wafanyabiashara, kabla sijajielekeza katika kueleza hatua muhimu ambazo zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa na TRA na serikali kwa jumla ili kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari, naomba mniruhusu nitumie fursa hii kupongeza jitihadi kubwa ya kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini zinazofanywa na zinazoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani sote tumekuwa mashahidi wa kuona jinsi serikali yetu inavyoendelea kuweka mazingira wezeshi ambayo yanaendelea kuvutia uwekezaji pamoja na kushamiri kwa biashara katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu. Ni wazi kwamba kuboreshwa kwa mazingira ya biashara, uwekezaji na ulipaji wa kodi kwa hiari kulikofanywa na chini ya uongozi wa imara wa rais wetu kumepelekea kukua kwa biashara na kuongezeka kwa mapato ya kodi hapa nchini. Kwa mfano, makusanyo ya kodi katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita yameongezeka kutoka kiasi cha shilingi trilioni 18.14 katika mwaka fedha 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 22.2 katika mwaka wa fedha wa 21-22. Aidha, katika mwaka wa fedha uliopita wa 2022-2023 jumla shilingi trilioni 28.1 zilikusanywa, ambazo sawa na ongezeko la takriban asilimia 8.3. Aidha, kwa kipindi hicho walipakodi wakubwa wamechangia makusanyo ya jumla shilingi trilioni 6.8 kwa mwaka wa fedha wa 2021, trilioni 8.9 kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na trilioni 9 kwa mwaka 2022-2023. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba mchango mkubwa sana wa mapato ya serikali unatolewa na wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa hapa nchini. Aidha, mchango huo mkubwa sio tu katika mapato ya kodi bali pia katika kutengeneza ajira na kuongeza vipato, hivyo kuboresha viwango vya maisha ya Watanzania. Hivyo, kwa niaba ya bodi ya kurugenzi na management ya TRA, naomba niwapongeze kwa moyo wa dhati kwa wafanyabiashara na wawekezaji wote kwa mchango wao wa mapato ya kodi ambao ni muhimu katika maendeleo endelevu ya taifa letu. Naomba tujipongeze. Vile vile, kwa kuzingatia umuhimu mkubwa wa mchango wetu, naomba kipekee kabisa nanyi mjipongeze pia kwa mchango wenu mnaotoa katika makusanyo ya kodi na katika kujenga uchumi wa taifa letu. Ndugu zangu wafanyabiashara, naomba kuwajulisha kwamba TRA
imeendelea kuchukua hatua mbalimbali muhimu za kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ya usimamizi wa kodi hapa nchini. Hatua hizo zinalenga kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa walipa kodi na kuchochea ulipaji wa kodi wa hiari. Hatua hizo ni kama zifuatavyo. Kwanza, TRA imefanya maboresho ya muundo wa taasisi na kuanza kutumia muundo mpya kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu. Katika jambo hili tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tarehe 17 Februari 2023 aliridhia muundo huo mpya wa TRA uanze kutumika rasmi kuanzia mwaka huu wa fedha wa 2023-2024 ulioanza Julai 2023. Aidha, muundo huo mpya umeanzisha idara kuu, idara na vitengo mbalimbali katika muundo na mgawanyo mpya wa majukumu ya mamlaka ili kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa walipa kodi na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao. Muundo huu umelenga zaidi kuboresha na kuongeza tija katika utoaji wa huduma kwa walipa kodi wetu, yani kuwa na service oriented culture pamoja na kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Katika kutimiza azma ya kutoa huduma bora, tumeanzisha idara kuu ya Risk and Compliance Division ya walipa kodi wa kati na walipa kodi wadogo. Muundo huu mpya umepelekea kuwepo kwa mameneja wa makao makuu na mameneja wasaidizi kwa kila mkoa anayeshughulikia utoaji wa huduma bora kwa walipa kodi. Aidha, katika idara ya walipa kodi wakubwa tumeanzisha division ya masuala ya ufundi, technical service division, inayosimamiwa na naibu kamishna wa eneo hilo, na hivyo kwa sasa kamishna wa walipa kodi wakubwa anasaidiwa na manaibu kamishna wawili. Kwa maboresho hayo, tunatarajia kasi yetu ya kuwapatia walipa kodi wetu huduma bora itaongezeka, jambo ambalo ni muhimu kwa ustawi wa biashara hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu ambao kimsingi ni semina unalenga kutoa fursa kwa TRA kuzungumza na walipa kodi kwa lengo la kuelimishana na kukumbushana juu ya masuala mbalimbali muhimu yanayojitokeza katika usimamizi wa kodi hapa nchini. Kwa muktadha huo, katika semina ya leo tunajielekeza kujifunza pamoja na walipa kodi mambo yafuatayo. Moja, majukumu yanayofanywa na idara ya walipa kodi wakubwa. Ndugu mgeni rasmi, hili tumeona tuliwashirikisha walipa kodi hawa kwa sababu miongoni mwao wapo walipa kodi wakubwa ambao ndo kwa mara ya kwanza wanasimamiwa na idara hii. Kabla ya hapo walikuwa katika idara ya kodi za ndani, na tumeona ni vema tuwashirikishe ili wajue muundo pamoja na majukumu ya idara hii kwa ajili ya kuwarahisishia mawasiliano, lakini pia utekelezaji wa majukumu yao ya kulipa kodi kila siku. Jambo la pili ambalo tunakwenda kulizungumza leo, ndugu mgeni rasmi, ni kutumia fursa hii kuwajulisha walipa kodi wetu juu ya mabadiliko kadhaa yaliyojitokeza katika mfumo wa kodi, hasa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023-2024 ambayo imeanza kutumika rasmi tarehe 1 Julai 2023. Hivyo basi, napenda kuwasihi washiriki wote kutumia fursa ya semina hii kujifunza, kutathmini, kutafakari na kubadilishana mawazo kuhusu hatua muhimu zinazopaswa kuchukuliwa ili kutekeleza mabadiliko husika kwa ukamilifu na usahihi kwa mujibu wa sheria. Jambo lingine ambalo, ndugu mgeni rasmi, tunakwenda kujifunza leo hapa pia ni pamoja na kupata maoni kutoka kwa walipa kodi wetu ili kuweza kuboresha huduma zetu tunazozitoa kwao. Kwa hiyo katika semina hii, ndugu mgeni rasmi, tuko tayari kupokea maoni kutoka kwa washiriki ili kuboresha mazingira ya usimamizi wa kodi hapa nchini. Hivyo naomba niwahakikishie washiriki wote wa semina hii kwamba tumekuja na sikio la kusikiliza na dhamira ya dhati ya kupokea na kuyafanyia kazi maoni yatakayotolewa katika mkutano huu. Jambo la nne, tuko tayari pia kupokea
na kuzitafutia ufumbuzi changamoto ambazo walipakodi wetu hawa wanakutana nazo katika kutimiza jukumu lao kubwa la ulipaji wa kodi. Na kwa maana hiyo, ni waombe washiriki wote watumie nafasi hii kwa uwazi ili wasaidie kuongeza ufanisi katika ulipaji wa kodi na kuimarisha mahusiano baina yetu na washiriki hao ambao kimsingi ni wateja wetu katika jukumu hili. Naomba niwahakikishie washiriki wote ushirikiano mkubwa kutoka katika management ya idara ya ulipakodi Wakubwa na TRA kwa ujumla, na nizidi kuwakumbusha kuendelea kulipa kodi kwa hiari na hivyo kuchangia ujenzi wa taifa letu. Mimi pamoja na watumishi wenzangu wote tumekubaliana kutoa huduma bora kwa walipakodi wetu wote na kuendelea kujenga mahusiano mazuri baina yetu na walipakodi.